ti haré mai Bwana asifiwe. Amen. Abikon na chama na kanisa kwa jumla Bwana asifiwe. Amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is nature. Wow. God is good and that is nature. Wow. Alafu tunaendelea tunasema and what he does it excellent. No compromise. Bwana asifiwe. Amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is nature. Wow. What he does, he does it excellent. No compromise. And what he does, he does it excellent. No compromise. Bwana asifiwe. Amen. Nimesimama hapa kwa niaba ya brigade. Na siyadani nikiwa peke yangu. Karibia hapa, kama wewe ni mwalimu, karibia hapa. Karibia hapa ndio tuendelee. Naona Telani, naona Likoni, naona Kuda, naona Magongo, naona Ukunda, naona wapi kwingine. Karibuni. Bwana asifiwe. Ningeomba hata mbata vizuri sana ndio tukaribishwe kwanza, maanake hata nimeanza kuongea lakini sijakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Watu wangu karibu sana, nikisa kwamba mko nyumbani, nawapenda sana. Karibuni sana Ukunda. Wacha niseme asubuhi ya leo nimeokoka, namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniweka uhai. Kwa hivyo nawapenda na nikisa kwamba mko mahali mnastahili. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Alice Washera Njeri, nimeokoka na nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mwalimu kutoka Changamwe. Ni kanisa geni sana lakini nashukuru kwa pamoja nanyi na kutukaribisha. Mbarikiwe. Amen. Nimeuona mkono wako ukinigusa moyo wangu, sioni haya maishani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Milimani mabondeni sioni haya. Kwa hivyo ni vizuri tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Rose Muridi, nimeokoka na natoka Perani. Mimi kazi inanifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitengo cha kulea watoto ni kizuri, wacheni nimwambie. Ni kwa sababu bila watu asifiwe, hakuna kanisa ya Kristo. Kwa hivyo wakati ule unatoa mtoto pale chini, aendelee na kukua akijua kazi ya Mungu. Kwa hivyo umefanya kazi ngumu, kazi nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipoingia kitengo hiki cha brigade, nilikuwa nauliza, mimi nimeenda na wasichana, nimeenda na watoto wadogo. Lakini sasa mimi, yani nikawa nauliza, hawa ni kama najitia nguvu, mtoto wangu alikuwa mdogo, lakini nikamwambia Mungu ninaapa nikufanyie kazi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nasikia kama kulemewa, kama leo nilikuwa nasikia kulemewa, kumenyesha huko kwetu kutoka Pirani barabarani, lakini namwambia Mungu uliniita nikufanyie kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri pale ulipo usione mwalimu wangu, usione ati kuna shida. Ona wewe Mungu, ona ile kazi wewe unafanya inaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbali. Kwa hivyo hata mahali tumefika ni Mungu, usione kupungukiwa. Bali kweli. Hallelujah. Amen. Amen. Microphone si muhimu, mdomo wangu unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Josephine Jericho Wawelu. Zaidi yote niliokoka Kristo ni Bwana. Maana kama sio Mungu, ningekuwa si hapa. Kama sio Mungu tungekuwa hapa leo hatujafika Ukunda. Lakini kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya fadhili zake, ndio maana tumesimama hapa leo Ukunda. Na kwa hivyo shukrani zote tumrudishie Mungu, maana ni mweza. Msijiangalie vile ndivyo, jitie nguvu. Kazi ya Mungu ina changamoto. Na si rahisi. Na usiangalie mwenzako, wewe ukiamua kwenda safari, tembea. Usiangalie mwenzako anakusema nini, mengi atasemwa. Lakini simama kwa msimamo. Na Mungu atakuwa anakutendea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Eunice Mkami, nimeokoka, Kristo ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu asubuhi ya leo. Ninajivunia kwa sababu ni wengi ambao mahali ambapo nimefika hawajafika. Ni wengi walio mahospitali wamelala, ni wengi walio manyumbani hawana hata pesa za kwenda hospitali, lakini Mungu ameniwezesha, ni mkono wake nikaweza kuwa mahali hapa. Ndio maana najivunia na kusema ni asante. Sina cha kumpa bali nikusema na kushukuru na kusema ni asante tu. Kwa hiyo yote mimi mgeni mahali hapa, siku yangu ya kwanza nimepotea, kuna kijana amenikuta huko, nimeona ile uniform. Kwa hiyo machache asante. Satan. Down, down, Satan. Apa Jesus. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mimi naitwa Leonard. Ama Baba Chris. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Mimi natoka kanisa la Kisauni. JPCA. Mimi naitwa Mongolulu. Na zaidi hayo mimi nimetoka na wiki kikundi. Tu hapa I have my mother here, yule mbona wa mother wa kuone. Yule ni mama yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu naona tuna adabu hivi. Hatuwezi ongea mbaya mama akiwa hapa. Lakini ikifika upande wa ofisi, mimi nasimama naongea kile anisikiza. Bwana asifiwe sana. Huyu hapa wa chapli ambaye ndio anatuongoza mambo ya roho ama mambo ya madhabahu. Kile chochote hatuwezi kutembea bila madhabahu. Kwa hivyo huwa tuko na chapli wetu Wakristo wote kutoka Mombasa mpaka Lamu. Yeye if anything happens about inahitaji madhabahu, yeye ndiye atawaulizwa kuhusu mambo ya madhabahu. Hebu chapli ni mwa mkono, mwa mkono wa kuone. Bwana asifiwe sana. Hebu pigeni magoti. Ndio ndio chapli wetu. I am my coordinator ambaye ndio anatupangia haya mambo yote ambayo mnaona. Tena ndio anatusimamia kule national. In case kuna kitu ambacho kinafanyika kule national, yeye ndiye anapaswa kwenda, anaenda na kuwakilisha kosti yote kutoka Kukuterani mpaka la coordinator. Ndio mkono ndio huyo. Bwana asifiwe sana. Our discipline mistress ambaye ukimzidiwa anakuvuta masikio. Pia mimi mwenyewe nilikuwa kama chama nikimzidiwa ananivuta masikio. Bwana asifiwe sana. Kwa hapo hapa ni mkali sana. Mistress, hebu ndio mkono wa kuona. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipotoka kupiga simu hivi, nilikuwa napigia my secretary na treasurer. Nimeambiwa sasa fika hapa Tauko Ukunda, lakini najua anaweza kuwa anatokelea tu hapo ndani ya jeni ya Mabai hivi. Bwana asifiwe sana. So we are coming. Secretary ametoka kanisa la Mtwapa. Treasurer anatoka kanisa la Mkindani. Bwana asifiwe sana. So Mr. Chairman, I think diocese yote imekuitika. Diocese yote imekuitika. Ile kanisa ijaweza kufika ni kanisa la Makanda peke yake, lakini najua coordinator aliongea na mwalimu jana ameshikika kidogo, lakini ripoti yao itafika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo diocese yote imekuitika kwa jana. Sifre na Jerry. Lakini Bwana asifiwe sana. Hata nisema tu kwa nini wameuliza late, kwa sababu I have the report. Mwalimu wa Ukunda, naomba tufumulie tu perfume yako, perfume yako. Kanisa watu wote wapige na sasa wote wapangiane. Nzuri. Naona mmejipanga kweli. Naona mmejipanga kweli. Naona mmejipanga kweli. Nani kwa inaenda hivi? Nani kwa inaenda hivi? Mmoja kuna kitu wewe. Mmoja kuna kitu. Ya kuna kitu. Kuna mtu kuna zake. That's good. Hebu pigeni watoto makofi. Pigeni watoto makofi. Pigeni watoto makofi. Naona kila mtoto akona pesa zake. Vizuri. I love that. Pigeni makofi. Mwalimu amezungumza. Great. Watoto. Great. Wewe pigeni makofi watoto. Pesa nyingi watoto. Wewe pigeni makofi. Makofi, makofi. Tafadhali. Pigeni watoto makofi. Pigeni watoto makofi. Pigeni watoto makofi, pigeni watoto makofi. Wote wanaleta pesa zao, pesa zao. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu akae na nyinyi na walinde. Bwana asifiwe sana. So,
leteni hapa, leteni hapa. Mzuri, leteni hapo, leteni hapo watoto. Sio, nataka tuwapigie makofi kwa mara moja.